Tuangazie siasa sasa, mtazamaji, na ni kwamba Naibu Rais William Ruto amewashutumu wanasiasa aliosema wanatumia msitu wa Mau kama chombo cha kujinufaisha kisiasa. Ruto amesema swala la Mau limepitwa na wakati baada ya watu waliokuwa wamenyakuwa sehemu ya msitu huo kutimuliwa ili kutoa nafasi kwa upanzi wa miche katika chanzo hicho kikubwa cha mito. Kaunti ya Narok, baada ya kuhudhuria sherehe ya kutoa shukrani kwa uteuzi wa mwanachama maalum wa bunge la kaunti ya Nairobi Lea Ntimama iliyoandaliwa Olopito, Naibu Rais aliwahakikishia watu kwamba hapana yeyote atarejea kwenye msitu huo kwa sababu serikali inaurejesha. Ruto alisema anaunga mkono kwa dhati juhudi za kuhifadhi msitu wa Mau na vyanzo vingine muhimu vya mito humu nchini. Kati ya Narok, wale watu wote walikuwa ndani ya msitu wameondoka ndani ya msitu. Walileta kwetu kwa msitu wanajulikana. Lakini mimi nataka niwapatie hakikisho. Kila mtu ametolewa msituni, hakuna mtu atarudi tena pale msituni. Weka fence ili hakuna mtu tena atarudi pale msituni. Unaelewana watu wa Narok? Mnanielewa? Ndio tukomeshe siasa duni ya wale watu hawajafanya chochote kwa hii Narok.